Makanitha ama ACK na Gatoreki ne marugamitie ateti kuvura siasa kanithari guku makioria ateti kuthiesa kanitha kuvunjerwa ta Kristiano enge no atete kwivurira andeve akiaria akbishop wa kanitha wa ACK guku vururire Ole Sapit vende ya kwamurwa kwa mutumia wa mbere muthikavu wa kanitheno guku vururire mwena wa Butere augete ne urungamitie ateti onthe akwaria makanithari ama ACK. The Anglican Church of Kenya is a no-go zone for political rhetoric and whatever. Kigongona akia kwamurwa akwa Rose Okeno tamuthikavu wa mbere mutumia kirai na atongoria ngurani tamutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga Musalia Mudavadi wa ANC na enge Archbishop Sapit wogwo ni warotete andikia movoro ni gukorwa magitethereria ateti kuvura siasa kanithari. It's becoming now the battleground for political expediency. And the church is no longer identified as a place of worship. And the media is not helping us in this respect. Because whenever a sermon is given, they don't air it. They air political statements given in the church. And from today onward, nimepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. Hata media mkiweka leo kamera hapo hawata. Kurumirira miario ya Sapit mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi ni uronekanire kuthenguta kigongona rigiki guku anyanya yake matongoretwe ni seneta wa Kakamega Cleophas Malala magikuma mwerekera uria Sapit ararutire. We are also asking the bishop to relook at his pronouncement so that he allows everybody, because even Jesus Christ allowed thieves, allowed prostitutes in church, and therefore the modern church cannot be the one discriminating politicians from going to church. Mwena wao ateti ya kiama kia ODM ni maronekanire kugwata mbaru Sapit kurugamia ateti kwaria kanithari. Hope that other churches will follow suit and that other churches will not allow the pulpit to be the place for politicians to come and show how much money they have made. Tumeona wenzetu wakikasirika, they walked out on the lady, the first lady bishop talking. It's very shaming, it's bad. Let's hope they had an emergency they were going to attend. Sisi tunataka kuambia kwamba hafla za kanisa na Mungu lazima ziheshimike. Na kama mnataka kuonyeshana ubabe ya kisiasa, mkutane na wanaume wenzenu katika hafla nyingine. Ndeto eno igioka awarere wanakia kibishop wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria arakorirwe wa kodi ateti matikadhi kuvura siasa kanithari siya Gatoreki. Medhare ya movore ya muendani niombeta kwa muende wa Kariuki.